Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Nezia Masinde, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Waziri Mkuu Nchemba aagiza uchunguzi wa mfumo wa upatikanaji wa dawa nchini. Makamu wa Rais Dr. Nchimbi atoa wito kuliombea taifa wakati wa Ramadhani na Kwaresma. Na katika habari za kimataifa, watu 62 wafariki Kenya kwa mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameagiza kufanyika kwa uchunguzi kuhusu mfumo wa upatikanaji wa dawa katika hospitali na vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Dr. Mwigulu ametoa agizo hilo Machi 15 alipokuwa akizungumza na wananchi wa wilaya ya Nsimbo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Songa Mbele mkoani Katavi, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi mkoani humo. Amesema serikali imekuwa ikipeleka fedha kwa ajili ya ununuzi wa dawa katika hospitali na vituo vya afya, lakini bado baadhi ya wananchi wanapofika kutafuta huduma wanaelekezwa kwenda kununua dawa katika maduka binafsi nje ya hospitali. Imetokea kasumba ya fedha za kununua dawa kupelekwa kwenye hospitali zetu na vituo vyetu, lakini kila mwananchi akienda kutibiwa anaelekezwa akanunue dawa mtaani. Takwimu zinaonesha tuna utoshelevu wa dawa, lakini mwananchi akienda hospitalini anaelekezwa mtaani kwenda kununua dawa. Huu mchezo haukubaliki. Duka la mtaani linapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata? Jana nilipewa majibu ya kitoto kabisa kwamba dawa zimeletwa kwa jina la kampuni badala ya jina la dawa yenyewe, kwa hiyo ziko store. Wananchi wanapata shida dawa, lakini dawa ziko store. Jibu la kitoto, la kijinga, ambalo halipaswi kuwa jibu linalotolewa na mtaalamu. Na nimeelekeza kamanda afanye uchunguzi fedha zote zilizonunua dawa na dawa zilikwenda wapi. Katika mkutano huo, waziri mkuu amesema serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwekeza katika miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo sekta za afya, elimu na miundombinu. Aidha, amesema serikali imejenga zaidi ya shule za sekondari 1300 pamoja na shule za ufundi zaidi ya 103 ili kuwawezesha vijana kupata elimu na ujuzi unaowezesha ushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Lakini zimejengwa shule za technical 103 kutoka shule takribani 5 tulizokuwa nazo enzi sisi tunasoma. Lakini kwa ujumla wake zimejengwa sekondari 1300 na zaidi, 1300 plus katika maeneo mbalimbali. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kuwaondolea umaskini wa Tanzania wasomeshe watoto wao. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ametoa wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu na Kikristo nchini kutumia kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma kuliombea taifa ili liendelee kudumisha umoja na amani iliyopo. Kwa habari hii tuungane na Innocent Horomo kutoka Ruvuma. Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi ametoa wito huu akiwa mkoani Ruvuma alipoungana na wananchi wa mkoa huo katika futari aliyoiandaa nyumbani kwake ili waunganisha waumini wa dini ya Kikristo na Waislamu. Akizungumza na wananchi hao, amewaasa kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuligawa taifa kwa misingi ya imani, dini au kabila. Amehimiza umuhimu wa kutumia kipindi hiki cha ibada kuliombea taifa ili liendelee kuwa na mshikamano, umoja na upendo miongoni mwa wananchi. Nawaomba tutumie mwezi huu mtukufu na mwezi wa Kwaresma kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendeleze umoja wa nchi yetu, aendelee kutulinda na maadui wakubwa kwa ubaguzi wa kidini, kikabila, kikanda, kirangi. Watanzania wote tuendelee kuwa umoja kama tulivyo, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwa na upendo.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia General Ahmed Abbas Ahmed, awali akitoa taarifa kwa makamu wa rais Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi, amesema kuwa mkoa wa Ruvuma upo salama. Amesema wataendelea kusimamia miradi inayotekelezwa na serikali ili kuhakikisha inaleta tija iliyokusudiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naendelee tu kuthibitishia kwamba mkoa huu wa Ruvuma uko salama na wananchi wanafarijika na kufurahi kutokana na uongozi wa serikali ya awamu ya 6 ukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na nyinyi wasaidizi wake. Nikuhakikishie tutaendelea kutekeleza maagizo na miongozo ya kuwatumikia wananchi, lakini kikubwa pamoja na kusimamia miradi ya maendeleo na miradi mingine inayoletwa ndani ya mkoa wetu. Nao wananchi walioshiriki katika futari hiyo wamempongeza makamu wa rais Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi kwa kuwaunganisha waumini wa dini zote katika futari hiyo. Wamesema kitendo hicho kimeongeza zaidi umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Kwa kweli tumeenda kuenjoy sana katika futari hii, inaashiria ni umoja na upendo na matumaini tuliokuwa nayo. Kwa niaba ya Watanzania wote kwamba tuendelee kushikamana katika swala zima la upendo, amani na utulivu. Kwetu sisi hili ni somo. Tumefuturu kwa pamoja na umeona hali ilivyo, tumeshikamana, tunasalimiana, tunapokezana, tunakumbatiana, walio Waislamu na wasio Waislamu. Hii ndo amani yenyewe, kuchangamana namna hiyo. Innocent Horomo, TV Habari, Ruvuma. Kaimu Mufti wa Tanzania ambaye pia ni naibu kadhi mkuu Sheikh Ali Hamisi Ngeruko ameitaka jamii kujenga utamaduni wa kusaidia makundi ya watu wenye uhitaji na kushiriki hafla za chakula cha pamoja bila kujali itikadi za dini, akisema kufanya hivyo kutasaidia kuimarisha umoja, upendo na mshikamano wa kitaifa, jambo litakaloendelea kuimarisha amani ya nchi. Mwandishi wetu Mrisho Mapeo ana taarifa zaidi. Akizungumza katika iftar iliyoandaliwa na ofisi ya mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na kuwajumuisha watu wa dini zote pamoja na watoto wenye mahitaji maalum, Sheikh Ngeruko amesema suala la chakula cha pamoja limekuwa likitumika tangu enzi na enzi kuimarisha umoja na mshikamano wa kitaifa, hivyo ni muhimu kuendelezwa kwa maslahi ya taifa. Aidha, Sheikh Ngeruko amesema ni hatari kwa amani ya taifa endapo hafla hizo zitafanyika kwa ubaguzi wa kidini. Amesema Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limekuwa likipinga ubaguzi wa dini kwa miaka mingi, kwani unaweza kuligawa taifa, na amehimiza jamii kuwakumbuka watoto wenye mahitaji maalum wakiwemo yatima. Kwa sababu aya tunazo, aya zipo kote kote, kwenye Bible zipo, kwenye Qur'ani zipo, kwenye hadithi ya mtume na maelekezo yake yapo yanayohimiza jambo kama hili, watu kufuturishana, watu kulishana chakula, kumlisha mtu haiangalii dini yake, kumnywesha mtu haiangalii dini yake, na ukimpa unapata thawabu yoyote ule. Ikiwa kuna mtu aliingia peponi kwa kumpa maji mbwa alimpa maji, mtu huyu ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Seuze ukampa chakula mwanadamu. Kwa upande wake, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Nurdin Bilali maarufu kama Sheta amesema ofisi hiyo itaendelea kuwa na utaratibu wa iftari ya pamoja inayojumuisha madhehebu yote ya dini na watoto wenye mahitaji maalum kila mwaka. Pia amesisitiza jamii kuwa na utamaduni wa kusaidia watoto wenye mahitaji maalum, huku akiitaka jamii kuiga mfano wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameamua kumwasili mtoto aliyetelekezwa. Kwanza tunaamini kuwa miezi hii iliyoambatana especially kwenye Ramadhan iftar, lakini pia tunaungana na Kwaresma, kwa maana wananchi wote wenye imani katika imani mbili hizi wote wanafunga, na kufunga maana yake ni kufanya matendo zaidi ambayo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema yeye anatamani kila wakati yafanyike. Lakini pia ni mwezi ambao unatukumbusha kwamba tuwe karibu na tuwe na matendo mema, na hii haimaanishi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mwezi mtukufu unakuja kwa maana ukifanya ndani ya mwezi, tunaamini unaweza ukaadapti tabia hiyo, kwa maana ya mafundisho na mambo mengine ambayo hata mwezi huo unapokuwa
unaisha, basi wewe unakuwa ni mtu mwema. Kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia miundombinu imeridhishwa na utekelezaji wa miradi inayosimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, huku ikiishauri serikali kuipa dhamana zaidi taasisi hiyo pamoja na kuongeza mtaji ili iweze kujenga nyumba za gharama nafuu kwa wananchi wenye kipato cha chini mjini na vijijini. Taarifa hii na Ellen Manyango. Akizungumza jijini Dar es Salaam baada ya kukamilisha ziara ya kikazi ya kutembelea wizara mbili ambazo ni Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Ujenzi, mwenyekiti wa kamati hiyo Suleiman Kakoso amesema kuna umuhimu wa kuimarisha uwezo wa TBA ili iweze kutekeleza miradi ya makazi inayolenga wananchi wa kipato cha chini. Kakoso amesema kwa sasa baadhi ya nyumba zinazojengwa na TBA zipo katika maeneo ya gharama kubwa kama Oysterbay na Masaki, hali inayofanya wananchi wengi wa kipato cha kawaida kushindwa kumudu gharama za kuishi katika maeneo hayo, huku akisisitiza kuwa ni muhimu miradi hiyo ikielekezwa pia katika maeneo ambayo wananchi wengi wanaweza kumudu. Bunge limeshauri kwamba nyumba zijengwe, zisiangaliwe tu zijengwe zile kwenye maeneo ambayo yana gharama kubwa kama maeneo haya ya Masaki ambako nyumba kuimiliki mwananchi wa kawaida ni ngumu. Kwa hiyo tumeshauri na maeneo mengine ambako kuna miliki wajengewe wananchi waweze kupanga kwenye nyumba hizo za TBA ili ziwasaidie kuokoa gharama zile kubwa ambazo wanaweza wakashindwa kuzimudu kama wananchi wa kawaida. Waendelee sasa kuwatengea fedha TBA ili waweze kuendeleza miliki walizonazo mikoani. Tuna maeneo ambayo tunafahamu kwenye mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na kwingineko kama vile Mwanza, bado wana maeneo ambayo wanaweza wakajenga, isiwe tu kwa ajili ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Abdalla Hamisi Ulega amesema serikali imepokea ushauri uliotolewa na kamati hiyo na kuahidi kuufanyia kazi na kuwa itaendelea kushirikiana na TBA ili kuhakikisha miradi ya makazi inawafikia wananchi wengi zaidi, hususan wale wa kipato cha chini. Maelekezo ni kwamba hizi nyumba ni za bei nafuu kabisa, ambao tunalenga yale makundi ya vijana wale ambao unajua wanapotafuta majumba upata tabu sana, na wakati mwingine wanaingia kwenye mitihani mbalimbali. Kwa hivyo kazi hiyo imeanza na tunategemea na kutarajia tutaendelea kuweka nguvu ili kazi hiyo ifanyike na iwapate Watanzania wahitaji walio wengi, sio tu Dar es Salaam, lakini na majiji mengine kama Mwanza, Arusha, lakini vile vile Mbeya, Dodoma na kwenyewe kote na maeneo mengine katika nchi kulingana na uhitaji. Nikushukuru sana Ellen Manyango. Mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA imetoa mafunzo kwa waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Jimbo la Kaskazini usharika wa Bunjubi kuhusu namna ya kushiriki katika fursa za manunuzi ya umma kwa kuzingatia taratibu za serikali. Taarifa hii inasomwa na Nancy Ibrahim. Zaidi ya waumini 100 wameshiriki mafunzo hayo ya siku moja yaliyofanyika Machi 15 Bunjubi jijini Dar es Salaam, ambapo wamepata nafasi ya kujifunza taratibu mbalimbali za kushiriki katika mchakato wa ununuzi wa umma pamoja na namna ya kutumia mifumo ya kisasa ya kielektroniki inayotumika katika zabuni za serikali NeST. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mafunzo hayo, meneja kuendeleza uwezo na huduma za ushauri kutoka PPRA Gilbert Kamde amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea washiriki uelewa kuhusu utaratibu wa ununuzi wa umma, ikiwemo nafasi ya 30% ya zabuni za serikali iliyotengwa kwa makundi maalumu pamoja na kutambua fursa zilizopo katika zabuni za serikali. Kamde ameongeza kuwa washiriki pia wameelekezwa namna mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma NeST unavyofanya kazi, ikiwemo jinsi ya kusajili, kuihusisha taarifa zao pamoja na kuomba zabuni kupitia mfumo huo ili waweze kushiriki kikamilifu katika fursa za manunuzi ya serikali. Lakini pia imepewa jukumu la kuhakikisha inajengea uwezo wadau wa ununuzi wa umma, kuhakikisha kwamba wanatekeleza ununuzi wao
vyema au wanashiriki katika huduma za ununuzi kwa kuzingatia misingi hiyo ya ununuzi wa umma ambayo imewekwa, na mwisho wa siku kuleta tija kwa taasisi na serikali kwa ujumla. Na hii ndio pekee sababu ambayo inatupelekea sisi kuwepo mahali hapa KKT Bunju-B kwa jumuiya ya Bunju-B, kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo na kuwapa uelewa wa taratibu za ununuzi wa umma, lakini hususan katika 30% ambayo imetengwa kwa ajili ya makundi maalum, lakini fursa nyingine ambazo zimewekwa kwenye sheria kwa ajili ya wazawa ikiwemo makampuni pamoja na wazabuni wengine ambao wanashiriki katika ununuzi wa umma. Kwa upande wake, katibu wa baraza la KKKT ushirika wa Bunju, Kingdom Mbangula, amesema semina hiyo imekuwa na manufaa makubwa kwa waumini, kwani imewapa uelewa utakaowasaidia kushiriki katika fursa za manunuzi ya serikali na kukuza shughuli zao za kiuchumi. Hii shughuli tunayoifanya sasa, tuna kamati mbalimbali, naangukia kwenye kamati yetu ya ustawi wa jamii. Hii kamati ina mambo makuu matatu. Jambo kubwa ambalo wanalifanya sasa ni mambo ya elimu, lakini pia kamati hii inashughulika na mambo ya ustawi wa jamii na mambo ya afya na utabibu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba VPRA wamegusa sehemu muhimu katika maisha ya kanisa. Sisi watu wote tuna haki, wanawake, wanaume, Wakristo, Waislamu, wote tuna haki ya kufanya manunuzi ya serikali au manunuzi ya umma, yani pamoja na kutenda tenda za serikali. Ni gundua kwamba sisi wote tuna haki. Kwa hiyo kwanza tunaishukuru serikali kwamba haijatubagua, ila tulikuwa hatujui. Serikali imesema imejipanga kuimarisha uwezo wa vijana kupitia sekta binafsi ili waweze kushiriki kikamilifu katika uchumi wa viwanda na kushindana katika masoko ya kimataifa. Hatua hiyo inalenga kuongeza uzalishaji wa bidhaa zenye thamani ya kukuza mchango wa vijana katika maendeleo ya uchumi wa nchi. Ellen Manyangu ametuandalia taarifa hii. Akizindua kituo cha pamoja cha kuwezesha upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji na mauzo ya nje pamoja na programu ya mafunzo kwa vijana wawekezaji, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji amesema Tanzania inapaswa kujiandaa kikamilifu kushiriki katika soko huru la Afrika ili kunufaika na fursa za kibiashara badala ya kuwa soko la bidhaa kutoka nje. Na tukio la leo si uzinduzi tu wa program, bali ni uzinduzi wa njia mpya kwa sekta binafsi nchini na hususan vijana kuingia kwenye uchumi wa viwanda, kuingia kwenye uzalishaji wa kisasa na kuingia katika masoko ya kimataifa. Kwa hiyo hapa tumeyasema haya mara nyingi, lakini tunatekeleza kwa vitendo. Ni muhimu sana kujengeana uwezo. Tunataka sekta binafsi ya Tanzania iingie kwenye soko la ushindani wa kikanda. Kwa mjibu wa Profesa Kitila Mkumba, ameeleza kuwa uwekezaji katika kuwajengea vijana uwezo wa uzalishaji wa kibiashara utasaidia kuongeza ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya kikanda na kimataifa pamoja na kuchochea ukuaji wa sekta binafsi. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi Tanzania TISEZA Gilead Terry amesema mamlaka hiyo imesajili miradi zaidi ya 940 yenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 11 katika mwaka wa fedha 24-25. Miradi ambayo imechangia kuzalisha kwa ajira takribani 342 kote nchini. Katika mwaka wa fedha uliopita, mamlaka yetu ya uwekezaji TISEZA ilisajili miradi zaidi ya 940 yenye uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 11 na kuzalisha ajira takriban 342. Lakini takwimu hizi zinaonyesha kwamba viwanda vinazidi kuwa vya muhimu na maeneo yetu maalum ya kiuchumi yanaendelea kuwa nguzo muhimu ya ukuaji uchumi. Tumebaini kwamba vijana wengi wana uwezo na hamu ya kufanya biashara na kufanya uwekezaji, lakini wanakabiliwa na changamoto za ukosefu wa miundombinu ya uzalishaji, ukosefu wa viwango vya kimataifa, lakini pia ukosefu wa uhusiano na masoko. Wanaweza wakawa na mitaji lakini hawajui namna ya kuanza. Watoto wanaopatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wamepata msaada wa vifaa mbalimbali kutoka taasisi ya Vikoba Zuia Rushwa, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza matendo ya kusaidia makundi yenye uhitaji katika jamii. Taarifa zaidi tuungane na Nancy Ibrahim. Msaada huo uliotolewa Machi 15 jijini Dar es Salaam katika wodi ya watoto ya hospitali hapo
unajumuisha vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa tiba, lengo likiwa ni kuwasaidia watoto wanaopatiwa matibabu pamoja na kuwapa faraja wakati wa matibabu yao. Wanachama wa taasisi ya Vikoba Zuia Rushwa wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya kukabidhi vifaa hivyo, wamesema msaada huo ni sehemu ya taasisi kuwajibika kwa jamii, wakiamini kuwa kuwawezesha wagonjwa na watu wenye uhitaji ni moja ya njia kuimarisha mshikamano na huruma katika jamii. Kwa tumeona leo tuje tuwape watoto wetu vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia katika huduma za hospitalini hapa. Pia tumeona tuwalipie baadhi ya watoto ambao ndugu zao hawajiwezi kwa ajili ya kuwahudumia misaada ya vipimo na nini. Kwa sisi leo tumejitolea, baadhi yao tutawalipia. Pia huwa tunaenda sehemu mbalimbali. Kwa kama leo magerezani wameenda kuona wazee sehemu mbalimbali, huwa ndo tunafanyaga hivyo kila mwaka katika taasisi yetu ya Vikoba Zuia Rushwa. Kwa mwaka huwa tunafanyaga charity kwa mwaka huwa mara moja. Kwa hiyo mimi kama memba wa Zuia Rushwa tumekuja hapa Muhimbili, tumekuja kutoa msaada kwa watoto wetu ambao wako hapa, msaada wetu kidogo, na kwa kuwa ni moja ya kazi ambazo tunazifanya, tunapenda vile vile kutoa wito hata kwa makampuni mengine iwe ni moja ya pati yao kwa kila mwaka, ambacho kidogo wanachokipata wao wanatoa kwa jamii. Kizungumza baada ya kupokea msaada huo, kiongozi wa zamu katika wodi ya watoto hospitali ya taifa Muhimbili, Magdalena Ismaili Kiula, ameishukuru taasisi hiyo kwa msaada huo, huku akitoa rai kwa taasisi na mashirika mengine kujitokeza kusaidia wagonjwa wenye uhitaji hospitalini hapo. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa taasisi na mashirika mengine ambao ni Watanzania wenzetu na wazalendo katika taifa letu la Tanzania, kwamba wapatapo nafasi tunawaomba watutembelee. Wako watoto wameumwa, wako kule jengo la juu kabisa, watoto wanaoumwa kansa, wamekaa kwa muda mrefu. Watoto wanahitaji huduma za karibu zaidi, lakini si hao tu, wako wengine. Hili jengo zima ni jengo la watoto wanaoumwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi na mashirika mbalimbali, waje wawaone watoto, wawatie moyo wazazi hao waliolala kwenye hospitali hii kwa muda mrefu, pia wawafariji na kuwasaidia pia. Tunajua kwamba mzazi anapokaa hospitali kwa muda mrefu au mahala fulani kwa muda mrefu na hajafanya kazi zake za kumuingizia kipato, basi uchumi huwa unapungua. Katibu Tawala wa Mkoa wa Singida Fatuma Mganga amewataka watumishi na wakala wa barabara za vijijini na mijini Tanzania TARURA kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, kuwa na mawasiliano mazuri na kuwahudumia wananchi kwa heshima wanapowahudumia wananchi. Huyu hapa Amini Nyaungo ana taarifa zaidi. Hayo ameyasema katika kikao kazi cha TARURA ambacho kimefanyika katika ukumbi wa mkaguzi mkoa wa Singida. Dr. Mganga amesema kuwa TARURA ni taasisi mtambuka inayochochea maendeleo ya sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya pamoja na uchumi. Ninawapa wito wa ushirikiano kwamba kila mmoja wenu ana mchango muhimu katika kazi. Naomba mtumie fursa hii sio tu kutoa matatizo ya kiutendaji, maana mtu hapa sasa kwa kweli tumepata hii nafasi, yani nitawaeleza yote, lakini kumbe wewe pia unatakiwa uwe chanzo cha nini, cha suluhisho. Sasa kwa kweli mimi meneja hanitendei haki, kila wakati ananinyima hiki, lakini hebu jitathmini kwanza wewe, kwa nini meneja anakujibu? Mtu yoyote mwenye tabia nzuri na njema anapendwa na kiongozi yoyote. Naye meneja wa TARURA mkoa wa Singida Clever Mwinuka amesema kuwa kikao hicho kinalenga kujadili mipango kazi, bajeti ya mwaka ujao wa fedha pamoja na mikakati mipya ya utekelezaji wa majukumu kwa kuzingatia maelekezo ya bodi ya barabara. Leo tutakuwa na kikao hiki ambacho kikao kazi ambacho kitakuwa kinajikita hasa kwenye kuangalia taratibu zote za ufanyaji kazi, mipango ambayo tunayo, bajeti mpya ambayo tunaenda kuitekeleza kwa mwaka ujao wa fedha, na pia kuangalia namna ambavyo tunaenda kutekeleza maelekezo ambayo tuliyapata kwenye kikao cha Road Board ambacho tunaelekeza kwa namna ya kutumia vyema teknolojia mbalimbali kwa maana ya kuwa na ubunifu wa kazi zetu. Hayo ilikuwa ni maelekezo ya kikao cha Road Board. Lakini vile vile kwa watumishi tunaona tukitumia kikao hiki vizuri kwa maana ya kujenga mahusiano.
Wafanyakazi wengi wa TARURA mkoa wa Singida walikuwa hawajawahi kufahamiana, wengi ni waajiriwa wapya. Kwa hiyo kwa kutumia kikao hiki watapata nafasi ya kufahamiana. Pande wa waliohudhuria kikao hicho nao hawakuwa nyuma kuweza kueleza matarajio yao. Lakini pia kuna swala la maagizo kutoka bodi ya barabara ya mkoa, ambapo kuna maelekezo kwamba tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukatumia teknolojia ya mawe katika kutengeneza barabara zetu. Kwa hiyo tukiweza kufanikisha kwa habari ya kutekeleza agizo hilo kwa kujenga barabara zetu kupitia mawe, tutapunguza gharama ya kufanya matengenezo, kwa maana maintenance ya barabara. Halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe imetekeleza agizo la serikali la kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wilayani humo, ambapo vikundi 61 vimefanikiwa kunufaika na mikopo hiyo ambayo kwa ujumla wake imefikia shilingi milioni 595, huku wanufaika wa mikopo hiyo wakitakiwa kuwa na nidhamu ya mikopo wanayoipata kwa kufuata taratibu za kukopa na kurejesha kwa wakati ili kuongeza wanufaika wengine ambao wanahitaji mikopo hiyo. Taarifa hii na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe. Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo ambayo hutolewa na serikali ukiwa ni utaratibu uliowekwa ili kuwanusuru vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, wamesema wakopaji wote wenye nidhamu na mikopo hiyo wanayoipata wamekuwa wakipiga hatua ya maendeleo kwa kuanzisha hata miradi mikubwa ambayo imekuwa ikitoa ajira kwa watu wengine zaidi. Kwa milioni 15 ambao tulinunulia ng'ombe wa maziwa ambao mpaka sasa tuna ng'ombe 9. Baada ya kufanya marejesho, tumefanya marejesho mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kupata faida, tumepata faida ya ng'ombe 4 ambao tumegawa kila mwanakikundi ng'ombe mmoja. Tulipofaulu sisi au vijana wanapofeli ni kujiamini. Ukijiamini chochote naamini unaweza, kwa sababu sisi tuliomba mkopo wa shilingi milioni 30 ya thamani ya bodaboda 10 na tumefanikiwa kurejeshwa kwa wakati. Yote hii ilikuwa ni kufanya kazi kwa bidii na kujiamini na kuamini ni nini unafanya. Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa tulipofanikiwa mpaka hapa kupewa cheti na zawadi mbalimbali na halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, na malengo yetu makubwa mpaka sasa hivi tunatarajia kukopa milioni 60 yenye thamani ya bajaji 5. Pata ule mkopo kisha fanyia kazi za muhimu zinatupa kampani sana kwa sisi wanawake. Kwa mfano, ukishachukua mkopo ukaenda kwenye ufugaji wa kuku. Kwenye ufugaji wa kuku kuna faida kubwa sana. Maanake tunafuga kuku, zile kuku zikisha kuwa kubwa zinaanza kutaga, tunaokota mayai, maanake baadhi ya marejesho tunarejesha kupitia mayai. Zacharia Mwansasu ni mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, amewaonya vikali wanufaika wa mikopo ambao hugeuza mikopo hiyo kufanyia starehe na kushindwa kufanya vitu ambavyo walilenga, jambo ambalo limekuwa likipelekea wengi wao kushindwa kurejesha mikopo hiyo kwa wakati. Kidhi matakwa ya kanuni na sheria tunapata fedha, lakini ambacho tunawasihi, hii fedha haina riba, ni katika kuwawezesha wananchi kwamba mpige hatua za kimaendeleo. Kwa unapoipata fedha hii, sio ya kwenda kunywea pombe, sio ya kwenda kuongeza mke wa pili, sio ya kwenda kufanyia vugu. Ni fedha ambayo ndio maana tunahitaji maandiko yale, katiba na kila kitu, kundi, mradi mtakao utengeneza, na mwisho wa siku mnapouendesha huo mradi ni lazima muwe na umakini wa kusimamia, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima fedha uirejeshe. Awali meneja wa CRDB wilaya ya Wanging'ombe Fredi Mahenge alipata fursa ya kutoa elimu kwa wakopaji katika halmashauri hiyo. Mikopo hii ni mwanzo wa sisi kwenda juu zaidi na kujitegemea zaidi. Mikopo sawa? Nasema ni kujitegemea kwa sababu halmashauri ina watu wengi na nyinyi mmebahatika kupata mikopo, maana yake ni bahati. Tuwapigie makofi ya halmashauri. Kutoka hapa wilayani Wanging'ombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Mbunge wa jimbo la Chato Kusini mkoani Geita, Pascal Lutandula, ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu katika kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutoa msaada wa mahitaji ya futari. Kwa taarifa hii, huyu hapa Joel Maduka kutoka Geita. Msaada huo unajumuisha mchele kilo 300, sukari kilo 75, boksi 3 za tende, lita 60 za mafuta ya kupikia pamoja na katoni za maji.
Akizungumza kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Chato Kusini, mmoja wa watumishi wa ofisi ya mbunge, Daudi Makashi, amesema kuwa katika kuthamini umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mbunge huyo ameamua kutoa msaada wa iftari kwa misikiti mitatu ambayo ni Nyakayondwa, Bwanga na Buseresere. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Chato Kusini, Bwana Paskali Lucas Lutandula, anaungana na Waislamu katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ndio maana ameamua kutoa futari ya kufuturu kwa pamoja, lakini atatoa futari hii katika msikiti wa Nyakayondwa ulioko kata ya Bwanga. Atatoa msikiti wa Bwanga, lakini pia atatoa na msikiti wa Buseresere. Kwa upande wao, mashehe wa msikiti hiyo mitatu walimshukuru mbunge huyo kwa msaada aliotoa na kumwombea kwa Mungu ili ampe afya njema na kumsaidia katika utekelezaji wa majukumu yake ya kuwahudumia wananchi wa jimbo la Chato Kusini. Hii kumshukuru Mheshimiwa Paskali Lutandula, huyu amekuwa ni mbunge wa mfano. Tunamshukuru sana na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri, amjalie mahitajio yake. Tunashukuru sana zaidi ya sana. Wanasema katika sheria asiyoshukuru kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Hiki si kidogo, ni kikubwa, maana maadamu ametoa chakula, hiki ni zaidi ya kikubwa. Tushukuru sana kwa ujio wenu na sadaka hii mliotuletea kwa ajili ya iftari kwa Waislamu wa maeneo haya. Tutoe shukurani za dhati sana kwa Mheshimiwa mbunge wetu kwa jimbo hili la Chato Kusini. Jambo alilolifanya ni jambo kubwa na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda sana. Kwa kweli tunamshukuru sana. Mimi kwa niaba ya Waislamu wote hawa, nadhani katika jambo hili ambalo amelifanya Mheshimiwa mbunge wetu Bwana Paskali Lutandula ni moja ya jambo kubwa sana ambalo kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ndilo jambo ambalo linatakikana kufanyika kwa Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu. Ni kitu kizuri kuwafuturisha wale watu waliofunga Waislamu, ni kitu kikubwa sana. Hatua ya mbunge wa Chato Kusini Paskali Lutandula kutoa msaada wa mahitaji ya iftari unapokelewa kwa furaha na waumini wa dini ya Kiislamu katika jimbo la Chato Kusini, huku akielezea kuwa ni ishara ya upendo, mshikamano, kujali mahitaji ya jamii, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Nezia Masinde. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.